Moja ni Mkenya, ndio ana hatia yoyote, na hata kama ako na hatia yoyote aletwe nyumbani, kuna sheria ambayo atakabiliana nayo. Mimi sioni haja ya kuwa na wakimbizi wa kutoka nchi zingine Kenya. Naam. Na tuko na mmoja wetu Mkenya amefanywa mkimbizi kule Canada. Miguna tutamrejesha nyumbani mara moja. Ni Mkenya, ndio ana hatia yoyote, na hata kama ako na hatia yoyote aletwe nyumbani, kuna sheria ambayo atakabiliana nayo. Mimi sioni haja ya kuwa na wakimbizi wa kutoka nchi zingine Kenya. Naam. Na tuko na mmoja wetu Mkenya amefanywa mkimbizi kule Canada.